Mungu yu mwema na kila wakati. Asanteni. Your Excellency, mimi kidogo nitaenda kidogo tu tofauti. Wala si tofauti kwa mambo ya maoni na fikra. Tofauti ya kauli. Umekuwa eneo la Pwani sasa hivi takriban siku tatu yaenda nne. Nimekuwa na wewe katika eneo la Lamu, nikawa na wewe katika eneo la Tana River. Siku ulikuwa unaenda Kilifi, ulinipa ruhusa kwa sababu kulikuwa kuna maambasada ambao wamefika wawekezaji niwe nao. Na leo niko hapa katika eneo la Kwale. Na kila ninapoenda nasikia kila moja nasema kwa bado hiki, bado hiki, bado hiki. Mimi nataka tu kutoa kauli hivi. Mimi nina imani akikohoa mtu wa Kwale, mtu wa Mombasa ni lazima aweze kutafuta kofta. Akiumia kidole mtu wa Lamu, mtu wa Mombasa lazima aweze kutafuta kaluma. Na haya yote Your Excellency kwa sababu sisi kama wapwani ni lazima tuweze kuungana. Umechagua mawaziri kutoka eneo la Pwani. Umechagua madirekta kutoka eneo la Pwani. Umechagua chairman kutoka eneo la Pwani. Umenominate watu kutoka eneo la Pwani. Na siyeweza kushukuru binadamu na Mwenyezi Mungu pia atakuwa siye mwenye kumshukuru. Na mimi najua kwa sababu hata juzi nilipokuwa na wewe nilisikia viongozi wengine ambao si wa Pwani wakilalamika wakisema ya kuwa makweli watu wa Pwani wameweza kupendelewa. Kwa hivyo mimi kukuambia tu sio ya kuwa lazima awe mtu anatoka Mombasa, lazima awe mtu anatoka Kwale, lazima awe mtu anatoka Taita, lazima awe mtu anatoka Kilifi. Almuhimu ya kuwa ni Mpwani, umeinua nyuso za watu wa Pwani sote kwa jumla, kwa sababu sote tunaingiliana. Nataka kuambia Your Excellency katika yale ambayo kwamba tumezungumza. Hapa pamezungumzwa habari ya mambo ya open skies. Jana katika mkutano tulikuwa pamoja na wewe, umetoa kauli yako ya kwa Air Arabia imepatiwa ruhusa kuweza kuleta ndege direct kutoka Arabuni kuja katika eneo la Mombasa. Nataka kuambia tu kuwaelezea wanakwale yale manufaa yatakayoweza kuwa. Kuna hii bridge ya Dongo Kundu. Katika hali ya kuweza kuyauliza jana, rais ametoa uhakikisho ikifika mwezi wa March mwaka 2024 ile bridge ya Dongo Kundu itakuwa tayari imekamilika. Sasa nataka mutafakari hivi. Ndege ikiingia katika eneo la Mombasa, hamna tena sababu ya watu kuweza kuingia katika feri na kusukumana. Mtu anaingia, anaipitia katika ile bridge, anakuja kuangalia zebra na maantelope walioko hapa katika eneo la Kwale. Akitoka katika Kwale, anaingia tena katika bridge, anaenda kujivinjari katika maeneo ya Mombasa, anaenda kujivinjari, akiamua kuingia ndege anaenda Lamu. Akitoka hapo, hii ndio njia ambayo kwamba tunaweza sisi kuweza kufaidi. Hapa tumeweza kufungua mradi wa Mwache. Huu mradi hautowafaa watu wa Kwale peke yake. Katika watakaoweza kufaulu na kuweza kufaa katika mradi huu ni sisi wakaazi wa Mombasa. Na sisi hivi katika Mombasa tuko katika mpangilio, tunajieka na tunajirekebisha kutengeza mabomba yetu wenyewe ya maji ndani ya mitaa yetu, ili maji yakiingia kutoka Mwache
yatakuwa ni yenye kutufaa. Hivi sasa hivi mimi nakubaliana na gavana mwenzangu, kaunti zimelipwa. Na mimi ni mmoja nitakayeweza kupeana kongole na kuweza kutoa shukrani nyingine. Tumekuwa katika mkutano wa Council of Governors. Waziri wetu wa madini yuko hapa. Ameconfirm kwa mara ya kwanza fedha za royalties za mining zitaenda kwa county. Hata kama Mombasa haimo, lakini nina imani ikipata Kilifi na ikipata Kwale, pia vile vile mwana Mombasa atakuwa ni mwenye kufaidi. Pesa ambazo kwamba zitatoka tena nyingine ni fedha za equalization. Hata kama Mombasa tutakuwa hatufaidi na mambo ya equalization, nina imani akifaidi na akipata Kwale na Kilifi na Lamu na kwengine, mwana Mombasa atakuwa ni mwenye kufaidi. Kama vile kauli aliyotoa rais jana ya kwa lazima ile bandari ya Mombasa iweze kuwafaa watu wa Mombasa, kwa sababu atakayefaa Mombasa akifaidika atafaidika wa hapa hapa Kwale kama atakavyoweza kufaidi kwingine. Sisi ni watu ambao kwamba tumelelewa na bahari. Nataka kuwapatia kauli hii. Yule nahodha wa bahari anajua wazi, hata mawimbi yawe vipi, kile kitakachoweza kuzamisha chombo sio maji yaliyoko nje, lakini tukikubali maji yaweze kuingia ndani. Ni lazima sisi kama wapwani tuwe pamoja. Na tuwe pamoja na tuangalie ni mfano hapa. Licha ya tofauti za dini, rangi, kabila, mfumo wa kisiasa, sote tuwe ni pamoja. Kwako wewe ukiona mwenzako ni yule ambaye kwamba jino la rega, usimcheke ya kwa yeye jino linamrega, kwa sababu lile jina linalomrega yeye ndio linamsaidia kutafuna nyama. Kama yeye akikuona wewe ni kengeza, asikucheke wewe kengeza, kwa sababu kengeza ndio ambao kwamba linakufanya wewe bado umuone yule mbele yako awe ni Hurul Ain. Hamna kama yeye. Kwa hivyo mimi kwa hayo mengi, Your Excellency, I want to assure you, constitutionally, legally, kikatiba na kisheria, we are joined to the hip. Tuko hivi pamoja sambamba. Hakuna njia ya sisi kuweza kufanya kazi isipokuwa tuweze kushirikiana. Shirikiano wa viongozi ndio njia muafaka. And I assure you, like my sister, who is a capable governor, najua yale anayoyafanya na anavyozungumza katika Council of Governors, who is a capable leader, I assure you, you have our support that we can be able to deliver on our different manifestos as long as the people of this country will be able to thrive and prosper. Asanteni sana.